Hello vipi Safrika, hapa najulikana kama official kakajei. Na leo nimebahatika kuwa na msanii bora ambaye anafanya vizuri sana. Alright, so kaa na mimi. Unataka ujue vitu kadhaa ambazo anazifanya na mbona akaamua kufanya usanii, sio vitu vingine. Sasa niko naye Achicho Software, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye muziki. Mambo ikoje? Mambo shwari ndugu yangu. Mambo shwari. Umependeza sana. Asante. Luku yote bana. Luku lazima. Lazima. Watu wasipiba wache kupiga kasuku. Makasuku tuliachana nazo. Luku lazima urepresent, unajua. Ukipiga luku yako ndio inaonyesha ile brand yako yani. Usilalishe brand yani. Anytime lazima ukue mtu mwenye uko presentable mbele ya watu, unacheki. Sasa kuna mtu ambaye anakuvalisha ama ni wewe tu unaamua? Leo mimi nataka nitokee hivi. Naamua, na pia kuna nina maboys wangu pia wenye kama ni mashuti nini wananipigisha luku, wananipiga nywele cut pale, unacheki. Kuna niko na baba anaitwa Brad. Cut me. Niko na mwenye sasa huwa yonishughulikia styling nini most of the time anaitwa fellow stylist, unaona. Alafu pia mimi mwenyewe napenda luku, so mimi mwenyewe pia najipiga luku pia. Sasa unajua kuna watu wanakuona mara ya kwanza kwenye hii mic na wangetaka kujua safari yako ya muziki. Kwa ufupi tu tuambie umeanza aje. Kwanza kabisa tukianza na introduction, mimi naitwa Chicho Dimples aka Software. Yaani kama kawa mama ya baba yao. Mama ya baba yao kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna wasichana wa kike ama artist wa kike wenye wana, we are very few, unacheki? Yeah. We are very few in the industry. Asa mimi nikisema mama baba yao ni kwamba nataka maybe in 5 years to come, yani niwe yani one of the biggest femcees in East Africa mwenye anawakilisha madada wote. Maana mimi niko here to represent the ladies. Mimi kuonyesha kuwa hii notion ya kuwa ati maboy ndo marapa wenye ati hip hop nini ni sawa, lakini jua huku nje kuna mademo wanafanya kazi mbaya. Kuna mademo wanafanya mambo yani ukisikia utashanga sana, unacheki. Muziki nilianza kitambo, nilianza muziki 2010 apparently. Mpaka wa leo nimefanya muziki kadhaa, moja mbili nimefanya muziki na Timmy Tdat. Kuna muziki mbili nimefanya naye, kuna muziki nimefanya na kina part of Mbogigenje, Guzman, Gwash. Kapi, unaona, nimefanya muziki na Lingama Music, msanii pia mwenye ni hatari hapa nje. Ni hatari mbaya. Nimefanya niko na muziki zangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo shughuli ni mingi, kazi ni mingi, unaona? Okay. Umesema umefanya na Tdat. Ulipata ugumu wote kufanya na msanii kama ule? Sasa tukiangalia wewe ni dada, alafu unajua watu wanasemanga wanawake wanachukuliwa advantage sana. Wewe kwako ilikuwaje? Ndio kufanya muziki na Timmy ilikuwa ni challenge alikuwa ameweka. Alikuwa ametoa ngoma akaweka challenge pale, unacheki. Akasema watu wafanye challenge, watu wenye watashinda hii challenge atachukua the first 4 afanye noms track. Mimi nika participate kwa challenge. Luckily enough nilikuwa the only chick and the only chick who managed to win the challenge. Tatulikuwa wanne, unaona. Tukafanya muziki ya kwanza inaitwa Ingoje. Tukatoa Ingoje, Ingoje tena akatoa, akaangalia pale kwa ile ngoma nini, akanichagua tena mimi out of that Ingoje kwa watu wenye tulifanya nao, nikafanya naye tena track ingine tena na the late Sagini. Yeah, so nimefanya shughuli mingi sana, muziki mingi sana, unaona. Okay. Sasa tunaona unafanya vizuri kwenye game. Siri nini? Unajua msanii kama wewe kuhakikisha kwamba una maintain ile pace, lazima kuwa umepitia vitu vingi sana. Tuweke wazi kwa hiyo. Mingi sana, especially being a female artist. Nimepitia vitu mingi, mingi sana, lakini kitu yenye naambia, kitu yenye ukitaka, hakuna kwa hii dunia, kwa hii industry, especially artistic industry. Lazima ujitume bro, lazima ujitume. Wewe jua kuna show zingine utaperform hata utalipwa. Kuna zingine utaenda uliko perform lakini utaperform. Unaona, lakini bado hivyo hivyo kesho uamke tena. At some point you give up. Lazima mtu at some point atafeel, mbona hii kitu haiendi venye nataka nini, unaona. Lakini according to me, may I believe, I work hard and I pray. Kwa sababu siku yako ikifika itafika.
ikifika ni leo nyota yako inafunguka ndo hiyo. Kwa hivyo usichoke, unaona? Hata watu wengi hata ukiona huyu Harmonize mwenyewe mmoja mwenye tumkuja hapa juu yake alianza kitambo, akona story, kila mtu akona story yake. Unaona? Yeye pia ana story yake, si ati ana story ndio afike hapa mali anaweza fanya kitu kama hichi. Ni mtu akona story na ni story yenye ni kubwa sana, hata akakwambia utaona yako si story. Unaona? Kwa hivyo kila mtu ana story. Usione umeanza muziki leo after miaka mbili uone hatujajulikana sasa tena ni kama wataka kuacha muziki tena, unaona? Push, push kabisa. Push yani push. Work ni kama you never worked before. You've never worked before. Sweat kwa sababu hiyo ni kitu ni kama calling. Kama wewe ni rapper, wewe ni vocalist, hiyo inamaanisha wewe ni msee mwenyewe. Hiyo ni gift yako, waitumiaje, unaona? And then don't do it if you start doing things in perspective of money. Ukianza kama wewe ni upcoming, umeanza tena sasa, umeanza leo leo wataka kulipwa leo leo wataka ku bro, utaweza? Hata watu hata mabigi wamefanya shows bila hata kulipwa. Unaona, wamefanya mashow hawajalipwa. Sasa wewe fanya tu kazi ukijua siku ikifika. Siku ikifika na ifike ni siku yangu, hao watu watapumua. Ndio maana unafaa kufanya kazi after kazi. Wacha hata zikae basi. Lakini iwe strategy kwa siku yenye utaomoka. Utakuwa na release back to. Yaani unataka kuprove wao sasa nimekuwa nikifanya hii kitu na nimekuwa na hiyo bidii ya kuifanya. Unacheki? Yeah.